Watanzania wameshauriwa kutumia michezo kama njia mojawapo ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 9 mwezi wa 2 mwaka 2023 na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bi Tabia Maulid Mwita, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa michezo ya majeshi katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Ndugu wana michezo na ndugu wananchi, michezo ni afya kwa mwanadamu, kwani hujenga afya ya akili na mwili. Magonjwa mengi yasiyoambukizwa husababishwa na mfumo wa maisha tunayoishi ambao umeambatana na kula vyakula vyenye mafuta mengi, kula vyakula vya makopo na kutokushughulisha mwili, yani kutokufanya mazoezi. Ugonjwa wa kiharusi, mafigo na kushindwa kufanya kazi na kupoteza viungo kutokana na ugonjwa wa kisukari na maradhi yaliyokisiri katika jamii zetu, ambayo kwa asilimia kubwa husababishwa na kutokufanya mazoezi. Maradhi haya yanayagharimu sana serikali kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa, kuleta athari za kiuchumi na kutumia fedha nyingi kwa kununua madawa ya kutibia magonjwa haya. Mheshimiwa Waziri ameongeza kusema michezo inaleta amani, ni ajira na pia inasaidia kupambana na uhalifu. Sambamba na hayo, michezo huleta amani, upendo, furaha, mshikamano pamoja na kujenga nidhamu ya mtu na mtu. Aidha, michezo ni ajira, hivyo ni chachu ya mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, taasisi na taifa kwa ujumla. Ushahidi wa hayo, Mkuu wa Majeshi ametueleza kwamba vijana wenye vipaji vya michezo hupewa kipaumbele pale zinapotoka nafasi za ajira ndani ya majeshi letu na ndani ya majeshi yetu. Hongereni sana na tunaomba muendelee na moyo huo huo. Halikadhalika, nafahamu kuwa mara kadhaa michezo inatumika jeshini kama mbinu mojawapo ya kupambana na wahalifu. Napongeza sana michezo. Oye! Na kwa upande wa serikali kuipa michezo kipaumbele, waziri amesema serikali hizi zimeamua kuipa kipaumbele sekta ya michezo kwa kuhakikisha nchi yetu inakuwa na viwanja vyenye hadhi za kimataifa. Kwa upande wa Tanzania bara, serikali imedhamiria kujenga kiwanja kikubwa cha michezo mjini Dodoma, ambapo kutakuwa kunaitwa Dodoma Sports Complex, ambacho kitajumuisha viwanja vingi ndani yake. Aidha, kuboresha viwanja saba vya michezo ikiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, uwanja wa Mkwakwani Tanga, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa Sheikh Amir Abeid Arusha, uwanja wa Uhuru Dodoma na uwanja wa Mbeya. Mheshimiwa Waziri amehitimisha hotuba yake kwa kusema kuwa michezo ya majeshi itasaidia kuimarisha muungano. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kama alivyotangulia wenzangu, kwamba leo si siku ya kusema mengi, ni siku ya kufungua michezo yetu hii ambayo kwamba ni mwendelezo wa michezo hii ya kila mwaka kwa upande wa majeshi. Kwa hivyo nawashukuru sana wana Mtwara, nawashukuru kwa mapokezi yenu, lakini jeshi hili nalishukuru sana pia kwa jinsi walivyojipanga na jinsi walivyotupokea, lakini na mashirikiano kwa kweli yamekuwa ni makubwa, na hii inathibitisha ule uimara na umadhubuti wa muungano wetu baina serikali hizi mbili, na uendelee kudumu muungano huu kupitia vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama. Awali, mwakilishi wa mwenyekiti wa vyombo vya ulinzi na usalama, Meja Jenerali Shaban Asman, akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amesema kuwa mkuu wa majeshi anategemea michezo hii itatoa wachezaji wengi watakaoshiriki michezo ya kimataifa, huku mwenyekiti wa baraza la michezo ya majeshi BAMATA Brigadier Jenerali Suleiman Bakari Gwayo na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmedi wakielezea malengo ya michezo hii. Mkuu wa majeshi anatoa rai kwamba washiriki wote wa michezo hii na viongozi wa baraza la michezo ya majeshi Tanzania kutumia michezo hii ili kupata wachezaji bora
watakaoshiriki michezo ya majeshi ya dunia itakayofanyika hapo baadaye. Lakini kutokana na umuhimu wa michezo hii baada ya vikosi na brigedi kufanyika, ilionekana kwamba kuna sababu ya msingi kabisa ya kushirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na ni kwa nini? Kwa sababu ya kuleta mshikamano sehemu ambayo wanaweza kuwa na upendo na umoja wakiwa nje ya utendaji wa kazi zao za kila siku. Basi kutakuwa na muendelezo wa itifaki ambayo pengine itakuleta kwenye kuyasema haya ufunguzi. Na kushukuru sana na washukuru wote kwa kunipa fursa hii. Asante kwa kunisikiliza. Je, makocha na viongozi mbalimbali wa michezo walikuwa na yapi ya kusema? Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Matilda Malawa. Mkurugenzi wa michezo kwa jeshi la Magereza. Niko hapa kama mwenyekiti wa kanda ya Magereza ya michezo ya majeshi. Sisi tumejiandaa kwa michezo yote 10 ambayo inashirikisha michezo ya majeshi kwa pamoja. Tumejiandaa vizuri kwa upande wa football, tumejiandaa vizuri kwa upande wa volleyball, wanaume na wanawake. Tumejiandaa vizuri kwa upande wa handball, wanaume na wanawake. Tumejiandaa vizuri kwa netball, tumejiandaa vizuri pia riadha, tumejiandaa vizuri na judo. Ushiriki wa jeshi la kujenga taifa. Sote tunafahamu kwamba baraza la michezo ya majeshi Tanzania waliona kuanzisha baraza hilo kwa maana ya kuviweka pamoja vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza nianze kusema tu maandalizi siku zote sisi ni mazuri. Na tumejipanga kwamba timu ya Bamata ambayo itakuwa ni chaguliwa wachezaji wengi watatokea kwetu. Kwa kweli kama kaida yetu tumejipanga vizuri katika mashindano haya na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale malengo yetu ambayo tuliyopanga. Mimi kwenye mchezo wa riadha timu yangu teule ya riadha ya jeshi la wananchi wa Tanzania nimejiandaa vizuri sana. Kwani kupitia kwa mkuu wetu wa majeshi Fande CDF, sisi kama polisi tumejiandaa vizuri. Tuko kwenye mazoezi muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha mashindano haya sisi ubingwa tutachukua. Sisi tumejipanga vizuri mpaka sasa hivi tulipofikia, maandalizi yetu ni mazuri. Sisi tunasubiri ushindi kwa kuwa sisi siku zote tuko vizuri. Kwa jumla sisi tumejipanga vizuri. Tumeandaa timu toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na maana tushajipanga kivita. Baraza la michezo ya majeshi Tanzania Bamata lilianzishwa rasmi mwaka 1977 likihusisha jeshi moja la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Na ilipofika mwaka 1984, Bamata ilihusisha majeshi mengine. Michezo ya majeshi mwaka huu imegawanywa katika kanda ambazo ni kanda ya ngome ya jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, kanda ya JKT, kanda ya polisi, kanda ya magereza, kanda ya wamiaji, kanda ya zimamoto na uokoaji, na kanda ya idara maalumu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, michezo mbalimbali itashindaniwa, na katika ufunguzi wa leo umechezwa mchezo mmoja wa mpira wa miguu kati ya kanda ya idara maalumu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambao ni mabingwa watetezi dhidi ya kanda ya polisi. Na kanda ya idara maalumu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imeibuka kidedea kwa bao moja kwa bila iliyopatikana kwa mkwaju wa penalti katika kipindi cha kwanza. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, ni Javius Kajage Byarushengo na mpiga picha Sergeant Informe Ali wa PHQ Habari.